Harambee. Your Excellency, the six, sisi tunasema ni wa sita. Ama namna gani? Huyu ndio president wetu wa nini? Kwanza Your Excellency, nataka kusema hivi. Mimi si kijana. Huyu Wilson Bodio lika yangu kuja hapa. Sio huyu. Ninamjua akiwa chief. Huyu mzee. Ni kwa sababu nimekaa kwa uongozi sana, lakini miaka tuko moja. Mnaona hivyo? Na bado tunakasana. Your Excellency, jamii ya wa Kipsigis ndio Maumau ya pili ya Kenya. Vile Maumau walienda kupigania machamba na uhuru na haki na kukomboa Kenya yao. Wa Kipsigis nimefuata, mimi mumesikia nimekuwa kansela miaka 20 Nairobi. Nimekuwa mjumbe miaka 20 Nairobi. Nimekuwa waziri. Mimi ndio nilianza kumpa vijana wanyu nikiwa minister wa sport pesa wakikimbia, alafu nikaanza kuwapa pesa. Ilianza na mimi. Hawakuwa wanapewa hapo mbeleni. Kwa hivyo nina historia ya Kenya hii kidogo. Sababu niko kwa serikali ya Kenyatta kidogo, nilikuwa ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru, na hii ambayo imetusumbua ndio mimi sija kuwa kwa hii serikali. Na sijaitaka na siku wa mmoja wa hao watu. Wacha niwaambie watu wa Kenya na watu wa Kipsigis. Nyinyi ndio mutasaidia Kenya hii. Nyinyi. Hata Maumau walikuwa watu wachache kuliko nyinyi na wakakomboa Kenya hii. Nataka nishukuru vijana wenu ambao nimewaona hapa. Hiyo siasa munayo ndio Maina Kamanda alikuwa nayo Nairobi miaka yangu yote. Mimi nimepigana na Moi kutosha Nairobi. Moi alikuwa mzuri, lakini wakati alienda miaka 15 akaharibika. Lakini mzee kwa miaka 10 na ikawa 5 kuongeza zaidi ndio ikamulemea kidogo. Na tukaanza vita hapo. Vita ya 92 na ya 97 na 2000, mimi bado nilikuwa mjumbe. Huyu kijana wenyu ninamjua sana. Huyu ni kijana ambayo hana hekima na hajaridhi mtu yoyote. Moi alikufa kama hangemsalimia kwa mkono. Mnajua hivyo? Na kwa jamii yenu ya Wakalenjin ni lazima kuheshimu nini? Moi hakumpa hiyo kijana baraka. Mnajua hivyo? Kenyatta mwenyewe huyu kijana walikuwa naye alimpa baraka kweli? Kwa hivyo ni mtu anatumia dhuluma ya hali ya juu sana ya kuwamaliza watu. Saa hii anaita Wakikuyu ni wakabila. Mkisikia Mkikuyu Ruto akisema mkabila huyo, si huyu mzee wetu anaita mkabila. Anatuita sisi zote Mkikuyu. Kwani alipewa kura na nani? Alipewa kula karibu milioni 4 na Wakikuyu. Na akisimama mahali, hata sijui Kidiki anafanya nini kwa hiyo serikali. Hata yeye anatukanwa. Kwani yeye ni nani? Watu wengine, hata mawaziri ambao wako kwa serikali ya Ruto, ingekuwa mimi ni Maina Kamanda, ningewachana na hiyo vitu. Sababu wakati anatuita wakabila, anawaita mpaka mawaziri hawa na anawaita mpaka Kidiki. Mimi nataka kuambia nyinyi muwe mstari wa mbele kusimama kidete. Huyu kiongozi wenu tunamuita ni mtoto wa Maumau. Na kabila yenu vile vile mimi nimekaa na nyinyi sana. Nilikaa na Isaac Salat
isipokuwa alitumiwa vibaya kidogo. Alikuwa mzee wa hekima, na nikawa na watu wengi wakati hiyo ambao walikuwa ni wa jamii yenu, na nyinyi ndio mnaaminika kwa ukweli wenu. Mumenyanyazwa, lakini nyinyi vijana msimame kidete. Your Excellency, mimi ninajiuliza jameni,